Anafunga baa tijano, shangiria na legend. Juni rafu mbako. Walu unyeshe. Utumachawa tikalumba. Anashangaa nini kinatokea hapa Lusaka Zambia. Wanakwenda kujadiliana biashara na piga dua vile vile. Goli kamili, chezaji kamili na nyota. Chezaji baba, akaachia ubaba ule mbele ya Kiluga. Akapigia mbele ile ile aliyokaa Charles Kalumba. What a call! Golikipa wa dive, kalala chini tu kalala hiyo. Kule Tanzania sema kalala hiyo.